and gentlemen, welcome to Mta wa Mabanda wa Kariobangi. I want to show you what people think about the coronavirus. Follow me. Yeah. So, folks, what do you have to say about the coronavirus? Just come close with the camera. Yeah. Wasema kweli, hata sisi tumeharakisha. Tumekuja mbio, tumesikia hii habari ya sisi hii mambo ya corona imetuletea shida. Do you have it, folks? It's all right. Don't have it. Folks, we still don't have it. See, another person, please. No, another person. Let's see what you say. I'm miraa. Yani, nimekula hivi, nimeweka hivi, kufanya hivi. Kumbe nilitupa sini. Yani nadhani ingetu, adina sindanga tu hivi. Imeni koroga akiri. Ni kweli. Do you have it, folks? It's Koroga Festival. Koroga Festival. Do you have anything to say? Shita ni nini. Sikuliza ta arufe ukali atusiki. Arufe ukali atusiki kapisa. Unaingia kwa nyumba unafikiria wachapika na ukali kwa meza. Do you have it, folks? Or if you got it? Next, please. Who is next? Hello, unajua hata mimi saa hata kuchoka ile ngombe mimi siwezi chunga. Hii corona imeharibu kila kitu. Unajua hata mimi naeka ngombe shoshulisha sero. Hiki sio imehatarisha kabisa hero. It's a wrap. It's incredible. Kusema kweli, mimi hata mtoto wangu huko nyumbani alienda tu akachipanguza na mask. Sasa akachukua mask akarutisha kwa mtomo. Mtoto ameharia 3 weeks. Mimi nasema kweli kama sisi kama wanandi hiki kitu umetuharibu. Unaona kama sasa meno yangu inakuaga indi. Hizi windows. Sasa inabidi nimetafuna mask. Kila sana napata nimetafuna mask. It's a very heartbreaking story right here. We are getting in Mta wa Mabanda wa Kariobangi. Kama wanaselectia sisi mask ya mapati yenye ukijaribu kutoa meno unasikia ni kama zinakongana. There you have it, folks. On our side. There you have it, folks. On the other side, we have Mama wa Chama, Mama wa Kanisa. Let's see what she gets to say. Habari watu wangu. Hii kitu inatusubua sana. Todo tu. Energy Radio.